ilikuwa ni mechi kati ya Simba na Yanga. Katika mechi hiyo mchezaji Kevin Yondan tumemsimamisha mpaka swala lake la kumtemea mate Asante Kwasi litakaposikilizwa na kamati ya nidhamu ya TFF na kutoa uamuzi. Kwa kifupi ni kwamba hili swala ni la kinidhamu, na sisi tumelichukua tumelipeleka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya hatua za kanuni zinazoendesha ligi na kanuni za nidhamu za TFF. Lakini hata hivyo uamuzi wetu wa kumsimamisha umefanywa kwa mujibu wa kanuni ya 9 na ndogo ya 5 ya ligi kuu, ambayo inatupa fursa hiyo ya kumsimamisha mtu wakati anakwenda kwenye vyombo vya haki vya TFF. Lakini katika mechi hiyo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba anaitwa Haji Manara, yeye tumempa onyo kali kwa sababu baada ya mechi ile aliingia uwanjani akianza kushangilia kwa kucheza, kwa sababu kitendo alichokifanya kwa sababu alikuwa anakiuka kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 11 ambayo inasema wazi kabisa watu wasiohusika na eneo la uwanja hawaruhusiwi kuingia ndani ya uwanja kabla, wakati na baada ya mechi. Kwa hiyo amepewa onyo kali, na iwapo vitendo hivyo vitaendelea tutachukua hatua kali zaidi. Kwa hiyo adhabu yake tumeitoa kwenye kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 9 ya hukumu. Swala lingine ilikuwa ni malalamiko ya timu ya Arusha Football Club dhidi ya Transcos, kwamba wao kwenye mechi yao ya mwisho ya ligi daraja la pili walichezesha wachezaji wawili ambao walipush license. Kwa hiyo kamati imepitia madai hayo na kimsingi tumekubaliana na madai ya Transcos, na kwa vile katika mechi hiyo tumekubaliana na madai ya Arusha Football Club, na kwa vile kwenye mechi hiyo timu ya Transcos ndio ilikuwa imeshinda mabao mawili kwa bila, kamati imebatilisha hayo matokeo, na timu ya Arusha Football Club imepewa ushindi wa pointi 3 na mabao 3. Na uamuzi huo umefanywa kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 17 na kanuni ya 42 kanuni ndogo ya 23 na kanuni ya 14 kanuni ndogo ya 36, zote hizo ni za ligi daraja la pili. Kwa mujibu wa ratiba yetu tuliyokuwa nayo mpaka kumalizika Mei 26 mwaka huu, na kama mnavyojua kwa mujibu wa kalenda ya matukio ya mashindano ya TFF msimu unamalizika Mei 31. Lakini tumepata changamoto ya safari za Yanga kwenda kucheza mechi zao za makundi ya Asian Cup. Kwa hiyo tumelazimika kufanya adjustment kidogo ya ratiba ya ligi, badala ya kumalizika Mei 26 sasa tutakwenda kumaliza Mei 28. Ni wazi kwamba Young Africans wamekuwa na fikra ngumu, kila mtu anaiona, sababu kwenye msimu mmoja wamecheza mashindano kama matatu. Wamecheza Vodacom Premier League, wamecheza Azam Sports Federation Cup, wamecheza Champions League, wakadropu, wameenda kucheza CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ratiba imekuwa ngumu, na sisi katika kuhakikisha kwamba tunarekebisha ratiba hiyo na wacheze kwa mujibu wa taratibu na kanuni, kupata space kati ya mechi moja na nyingine, tumejikuta tunalazimika kusogeza ligi kwa siku mbili zaidi. Kwa hiyo ratiba kamili mtaipata, lakini mechi kama mechi zilivyo kwenye hiyo raundi ya 27 ambayo ndo tunacheza wikendi hii, tunaanza nayo Ijumaa, ratiba inasomeka kama ilivyo. Lakini marekebisho kama nilivyosema kwamba yamegusa mechi za Yanga, kwa hiyo yanakwenda yanaathiri na timu ambazo zilitakiwa kucheza au fixture yao ni pamoja na Young Africans. Kwa hiyo baadhi ya mechi ambazo zimerekebishwa, mwanzo tulikuwa tuna mechi ya Tanzania Prisons na Yanga ilikuwa ichezwe Mei 16, lakini tumelazimika kuirudisha nyuma sasa itachezwa Mei 10
na mechi ya Mtibwa Sugar na Yanga ambayo awali ilikuwa tumeiweka Mei 9, sasa itaenda kuchezwa Mei 13. Kwa hiyo marekebisho mengine mtayaona kwa mujibu wa ratiba ambayo mtapewa, na maeneo mengi yameguswa, ikiwemo mechi ya Young Africans na Mbao ambayo tulikuwa tuicheze tarehe 5 kesho kutwa. Kwa hiyo na yenyewe imetafutiwa tarehe nyingine ili ratiba tuende tukamilishe. Kwa hiyo tuna uhakika wa ratiba yetu ambayo tumeitoa sasa hivi, tutakwenda raundi ya 30 ambayo ni raundi ya mwisho. Timu zote sio zitakuwa uwanjani, kama ratiba yetu ambayo ilikuwa ikionyesha msimu yote ambayo tunaendesha ligi, kwamba ile mechi za raundi ya mwisho timu zote sio zinakuwa viwanjani. Kwa wale ambao viwanja vinaingiliana, tunalazimika kuwatafutia viwanja vingine, lakini this time around kila mtu amebaki kwenye uwanja wake. Hakuna uwanja ambao timu zilikuwa zimeingiliana, kwa maana ya timu moja uwanja mmoja unatumiwa na timu zaidi ya moja. Kwa hiyo kwenye upande wa ratiba ilikuwa bora kwa lakini juzi ilikuwa kuna kikao cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 chini ya mwenyekiti Bwana Clement Sanga, kupitia matukio mbalimbali ya ligi, malalamiko pamoja na malalamiko ya Africans dhidi ya mechi yao na Mbeya City, na malalamiko ya ligi daraja la pili timu ya AFC ni Arusha Football Club ya Arusha, ilikuwa na malalamiko yake dhidi ya Africans Sports. Kwa hiyo malalamiko yote yamefanyiwa uamuzi. Kwa hiyo ndawapitisha kwenye uamuzi ambao umefanywa na kamati. Kwanza kwenye kupitia matukio, hiyo mechi ya Mbeya City na Yanga, mechi namba 199. Kwanza klabu ya Mbeya City wamepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na vurugu ambazo zilifanywa na washabiki wao. Lakini vile vile tumewapa onyo kali kwamba vitendo hivi vikirudia, tutatumia kanuni kali zaidi, na tunajua kanuni kali ni pamoja na kuwahamisha uwanja au kuwazuia kutumia uwanja. Kwa maana sisi hatufungi uwanja, sio tunaifungia timu kutumia ule uwanja wa kwake wa nyumbani. Kama mtakumbuka msimu uliopita, nafikiri tuwahi kufanya msimu mmoja au mbili, tulifanya kwa Coast Union kupata wachezaji daraja la kwanza. Kwa hiyo tumewapiga hiyo faini na tumewasisitizia hilo, kama vitendo vitaendelea, maanake tutachukua hatua kali zaidi. Lakini vile vile kwenye mechi hiyo, mchezaji Ombre Chiwa yeye alionekana kwenye klipu za video amempiga kiwiko mchezaji wa Mbeya City. Lakini kamati ilipitia taarifa ya mwamuzi, na kama tunafahamu kwenye hiyo mechi mwamuzi alikuwa amemwazibu Chiwa kwa kumpa kadi ya njano kutokana na tukio ambayo alikuwa ameliona. Kwa hiyo kwa kuzingatia ripoti ya referee na kamishna, tukio lile wao walikuwa wamelicapture, haikuwa yani intentional kwamba ilipigwa kiwiko. Wao walicapture kwamba Chiwa amemsukuma, ile adhabu walitoa yellow card kwa sababu alitumia wanasema excessive force kwa kumsukuma. Kwa kamati imeliangalia mara mbili, ikaona so long as Chiwa alikuwa ameshaadhibiwa pale, amepata adhabu kwa referee, na kamati haikuwa na haja tena ya kuendelea na swala hilo. Lakini vile vile kwenye mechi namba 178, kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wote, mahali popote, ukiwa na Soka Letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na point zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako, na pia nafasi ya kuhudhuria hafla utoaji zawadi kwa wachezaji na marefu wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa red utapata point mara 5 zaidi, na mteja wa pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga, piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na Soka Letu.
My name is Hisham and I'm from Portside, Egypt, and I watch Global TV.